kuja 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 nguvu mgonge bana ah ah tanine ataumia gonge tugonge bana ndio hii kono na kwacha gonga hapa sio hii hapa gari kuja bana kama bana umbo malaya kuja gonga kuja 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 sio kuja na sio kukishia hapa Madam, please. Hindu agari. Wait. Nana Fanya. Cheki. Acheni na ye. Anafanya nini? Wacha hiyo gari yako hapa bana. Ana nigonge gari unajua mimi yangu ndio iko babaya. Eh, uko ni hapa.